Nadhani umewahi kusikia juu ya alama ambazo ziko katika mikono ya wanadamu, ambapo kila mwanadamu aliyezaliwa huwa ana alama ndani ya mkono wake katika kiganja chake. Sasa leo tutaangazia zaidi juu ya herufi M. Ili kujua zaidi herufi M ni herufi aina gani na ina kazi gani katika maisha ya mwanadamu, na ni kipi akikifanya itakuwa sawa na ni kipi akikifanya itakuwa sio sawa. Fuatana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Herufi M kihistoria, kwamba ni kwa nini watu wenye herufi M wanaheshimiwa sana duniani. Sasa hapa nitakupatia siri nzito kwamba ni kwa nini watu wenye herufi M wanaheshimiwa sana duniani. Kila mtu anapozaliwa anakuwa ana herufi kwenye viganja vya mikono yake mwenyewe. Katika historia hakuna mwanadamu aliyewahi kuzaliwa bila kuwa na herufi kwenye viganja vyake. Hivyo ndo tafasiri halisi ya maisha ya mwanadamu. Mistari katika viganja vya binadamu vimebeba maono mengi, ikiwemo historia kamili kabisa juu yake. Kwa ujumla, inatakiwa kujua kwamba kila mtu anapokuwa ana herufi mikononi mwake, ni kipi anatakiwa kufanya hapa duniani na ni kipi ambacho astahili kufanya na ni kipi ambacho hatakiwi kufanya hapa duniani. Watu wenye herufi M inasemekana ni watu wazuri sana, pia wana ushirikiano mzuri na watu wengine katika biashara. Pia hufanya maamuzi mazuri katika kutoa uamuzi juu ya jambo fulani, lakini hawako tayari kuona mtu mwingine anaweza kuonewa. Na pia watu wenye herufi M kiganjani ni watu ambao wanajali sana na wanapenda kuwasaidia watu wengine. Pia watu hawa katika suala zima la mahusiano huwa ni watu ambao wanatengeneza uhusiano mzuri, hususa uhusiano wa kimapenzi. Huwa hawana uongo kabisa, ni watu ambao wako makini sana katika mahusiano. Unaweza ukasema kwamba ni mazuzu ama ni washamba. Kiuhalisia huwa wanapenda kweli na wanapendo la dhati. Watu wenye herufi M wanaweza kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yao. Watu hawa pia hutumia fursa vizuri wanapokuwa wamezipata, na ni wenye mafanikio tele. Pia ni washauri wazuri sana. Watu wenye herufi M wana nyota nzuri sana ya kibiashara. Wanapoanzisha biashara zao hukua kwa kasi mno. Wewe usiyekuwa na herufi M, kumfikia kimafanikio huchukua muda mrefu mno, au kumkaribia huchukua muda mrefu mno ili kuweza kumfikia au hata kumkaribia juu ya mafanikio alionayo. Watu wenye herufi M hawapendi uongo, udanganyifu, ubabaishaji, usaliti. Mara zote wakigundua kuwa unafanya makosa kwa makusudi, kwa kuwa unajua kile unachokifanya, yani ukiwa umezamiria, wao huishia kuvunja na kuachana kabisa na kuondoa kabisa imani na hao watu ambao wanafanya makosa hayo. Hivyo ukiwa na mtu mwenye herufi M, kuwa makini kabisa na mambo yote yasiyoweza kufaa kumfanyia. Elewa kwamba mtu mwenye herufi M huwa ni mdadisi mno kupita kiasi. Mfano wa watu ambao wana herufi M, mojawapo ni Barack Obama, aliyewahi kuwa rais wa nchi ya Marekani, lakini pia mfanyabiashara maarufu sana kwa jina la Bill Gates. Kama wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao wana herufi M, hususa watu ambao wana herufi M mikono yote, yani mkono wa kulia na mkono wa kushoto, elewa kuna mambo muhimu kabisa ambayo inatakiwa uyajue, ambayo hayo ni kwa ajili yako mwenyewe. Kama wewe una herufi M katika kiganja chako cha mkono wa kulia, tambua kwamba wewe ni mojawapo ya viongozi kati ya viongozi walioko duniani. Kama tu hiyo herufi M iko mkono wako wa kuume, yani mkono wa kulia, na inaonekana vizuri, unaweza kushangaa kuaminiwa
kuwa kiongozi katika nyanja mbalimbali. Hata kama hautaki, watu watakushawishi na hatimaye utakubali kuwa kiongozi. Ni kazi ya herufi M hiyo, mkono wa kulia, maana huwa wana nguvu ya ushawishi. Lakini pia tambua, kama una herufi M mkono wako wa kushoto, elewa kwamba herufi M mkono wa kushoto, yani katika kiganja cha mkono wa kushoto, hubeba kalama za vipaji mbalimbali. Na vipaji hivyo mbalimbali vinakuwa havina idadi. Pia ni watu wenye maono ya juu, ni watu wenye maono ya hali ya juu kuhusu mambo yajayo. Wenye herufi M mkono wa kushoto, wao ni ngumu kujua kuwa wanasimamia upande upi ama wanasimamia wapi. Inawafanya kuyumba sana, kwani hawatambui kwamba ni wapi waweze kusimamia. Watu hawa wenye herufi M katika kiganja cha mkono wa kushoto wanahitaji kusimamiwa na watu ambao wako vizuri. Kama wakikoswa mtu wa kuwasimamia, ama wakikoswa mtu ama watu wa kuweza kuwasimamia, siku zote mambo yao huenda vibaya. Lakini kama wakipata mtu sahihi wa kuweza kuwasimamia, mambo yao huenda vizuri na huwa na mafanikio makubwa sana maishani. Hao ni watu ambao wana herufi M mkono wa kushoto. Watu hawa wenye herufi M mkono wa kushoto wanaposimamiwa vizuri huwa na mafanikio makubwa mno kupita kiasi, hadi baadhi ya watu huwa wanawaonea wivu juu ya mafanikio yao. Mtu mwenye herufi M kiganja cha mkono wa kushoto anapaswa kusimamiwa zaidi kwenye mambo yake, maana bila hivyo hawezi kufanya vizuri na anaweza kushindwa kabisa kufanikiwa, kwa maana yeye binafsi anakuwa anawaza afanye kila jambo linalokuja mbele yake alishughulikie kwa wakati huo huo. Kwa hiyo kutokana kwamba anataka huku na huku, hiyo humfanya kukoswa yote. Lakini akipata mtu ambaye ni msimamizi mzuri mwenye herufi M mkono ama ndani ya kiganja chake cha mkono wa kushoto, basi hufanya vizuri na huwa na mafanikio makubwa sana. Hajabu ya watu wenye herufi M ni vigumu kupotea, tofauti na herufi zingine ambazo watu wengine ama baadhi ya watu wanazo katika viganja vyao. Mwenye herufi M ni ngumu kupotea, wakati mwingine inaelekea kabisa. Unaweza kuwa unaona katika herufi M katika mkono wako ama katika kiganja chako chenye herufi M inaweza kuwa inafifia, na wakati mwingine herufi M inaweza ikawa inakolea zaidi, lakini ni ngumu kupotea, japokuwa wakati mwingine haijakolea sana. Kama utakuwa na herufi M viganja vyote vya mikono yako nazo zote zimeweza kukolea, tambua wewe ni kiongozi, pia ni mfanyabiashara na ni mtu mwenye vipaji vingi sana, na ni mbunifu kupita kiasi juu ya mambo mbalimbali. Na ili yatimie vizuri anatakiwa kuwa na msimamizi mzuri na mshauri mzuri. Yote hayo hutimia kwa haraka. Pia atazongwa sana na maadui mbalimbali wa kutoka sehemu mbalimbali, na maadui hao watakuwa ni wengi. Anatakiwa kuwa makini sana mtu mwenye herufi M. Ukiwa na herufi M inatakiwa pia uweze kuwa na ulinzi imara, maana maadui zako wanakuwa ni wengi. Maana huhitaji kumpokonya alichonacho ama kumpotezea maisha kabisa, maana hutokea kuwavutia watu wengi, na watu wabaya humchukia kabisa bila kuwa na sababu yoyote. Lakini asipokuwa na ulinzi, kama nilivyokuambia, asipokuwa na ulinzi makini, basi mtu mwenye herufi M ataishia katika mikono ya watu wabaya. Unapokuwa na herufi M katika viganja vyako au katika kiganja chako, tambua wewe ni mtu wa tofauti. Juhudi zako ndogo tu zinaweza kupelekea kuwa na mafanikio makubwa. Na hivyo ni watu wachache sana duniani ambao wana herufi M.
Watu ambao wana herufi M huwa na mafanikio makubwa sana endapo tu wakiyatumia vizuri, na herufi hiyo ikiwa inang'aa vizuri siku baada ya siku, ndipo mafanikio yake yanazidi kuongezeka. Lakini herufi hiyo ikiwa inafifia, basi maana kwamba mafanikio yake yanayumba. Mtu mwenye herufi M hataki kufanya mabaya yoyote, hataki kufanya uchafu wowote, na hataki kufanya jambo lisiloweza kufaa, ili tu azidi kufanikiwa katika maisha yake, na kila anachokifanya kitaenenda kwa usahihi endapo tu kama una herufi M. Mtu mwenye herufi M hata akisimama kuongea mbele ya watu, siku zote usapotiwa sana, na siku zote kila mtu anakubali kile alichokisema. Hata kama tu angekuwa amesema kwa kutania, basi watu uchukulia kwamba alichokisema ni kitu ambacho kina uhalisia na ni kitu ambacho ni kizuri. Na hata katika maamuzi yake ya mtu ambaye ana herufi M, hufanya maamuzi kwa hali ya juu sana, na huwa ametulia na kutumia akili yake pana kwa ajili ya maslahi makubwa. Kama ni taasisi ama nchi, ni kwa ajili ya maslahi makubwa ya nchi hiyo ama taasisi hiyo. Mtu mwenye herufi M amebarikiwa uwezo wa hali ya juu sana. Ukiwa nayo, tambua wewe ni mtu wa tofauti na una bahati kubwa sana katika maisha ya hapa ulimwenguni. Kwa hiyo ukiwa na herufi M, epuka sana kufanya makosa kwa kudhamiria ama kukusudia. Hakikisha unawajali watu wengine na kufanya mambo ambayo yanafaa, na yasiyofaa unaachana nayo, ili kuzidi kujenga mafanikio yako na utajiri wako na mambo yote yale mazuri, na kutengeneza kile kinachoweza kufaa zaidi. Sasa, je, wewe una herufi gani katika kiganja chako cha mkono wako au katika viganja vya mikono yako? Au unatamani tuweze kutolea maelezo juu ya herufi ipi katika kiganja cha mkono, kwamba unatamani kujua herufi ipi ili tuweze kuitolea maelezo? Sasa unaweza kutuachia maoni yako hapo, ukitueleza kwamba wewe unatufuatilia kutoka wapi. Ninakusihi, kama ndio mara yako kwanza kutembea channel hii, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele, ili kila tunapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.